Ni Jumapili tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa 5 2021 na kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti Pambano Tanzania. Ulikosheni habari za michezo na burudani na magazeti mengi yamepambwa na habari kubwa kabisa ya kupaa kwa pambano la watani wa jadi Simba Sports Club na Dar es Salaam Africans, ambapo pambano hilo limotambawa baada ya muda kusogezwa na Dar es Salaam Africans kugoma hivyo pambano hilo kuahirishwa. Basi gazeti la kwanza ni gazeti ni Pasha likipambwa na habari kubwa kabisa inasema pambano la watani wa jadi utata watawala ni baada ya kuahirishwa kisa Yanga kugomea mabadiliko ya muda. Neymar akubali kuitumikia PSG. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga zogo. Habari nyingine inasema Namungo ina kazi na KMC. Wolper apata mtoto, Wema alia kubaki mwenyewe. Boban agaukia ukocha, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine inasema wanariadha wa taifa watamba tulia marathon. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema ni dabi ya hasara. Haya, kuweza kujua hasara namna gani iko namna gani, una gazeti lako ila Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema respect, hapa kukiwa na picha ya basi la Yanga likiondoka uwanjani baada ya kushindwa kuelewana na TFF baada ya kusogeza muda. Yanga yaivua nguo TFF, goma la kwama, mashabiki wadai chao, wapigwa mabomu. Wadau wa soka wenyewe watoa maoni yao. Kanuni za ligi namba 15 kifungu cha 10 inaeleza mabadiliko ya muda wa mchezo yatatolewa angalau saa 24 kabla ya muda wa awali. Hivyo Yanga walikuwa sahihi kabisa kugoma. Na habari hii ndio imetawala gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele. Na habari nyingine nasema leo Jumapili Premier League ni Arsenal versus West Brom saa 3 kamili usiku katika dimba la Emirates, huku ikishuhudiwa jana Chelsea wakipasua Manchester City magoli 2-1. Big match leo ni Aston Villa versus Manchester United leo Jumapili saa ngapi? Saa 10:05 jioni uwanja wa Villa Park. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema mambo ni moto, serikali ya Uingereza yaomba finali ya UEFA ipigwe England. Neymar ajifunga PSG hadi 2025. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kuahirishwa Simba versus Yanga giza nene, TFF yatoa tamko siku ya kuchezwa, mabomu yalindimo uwanjani, Simba kuwasili saa 11:25 jioni kuondoka saa 1:13 usiku katika uwanja wa taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba ndio muda walioingia na Dar es Salaam Africans kuwasili kwa saa 10:20 jioni na wakaondoka saa 11:39 jioni, hivyo kusababisha mchezo huo kuweza kukwama. Muda wa awali wa mechi hiyo ilikuwa saa 11 jioni. Muda mpya wa mechi hiyo ilikuwa saa 1 kamili usiku. Yanga Sports Club Simba wapishana mlangoni. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.